God is good, and all the time. Tuimbe wimbo gani? Ati mmesema Bwana hu sehemu yangu. Aya. Bwana hu sehemu yangu. He yangu wewe katika safari yangu twatembe. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu. Na kuna watu wataenda jehanamu. Mujipange jameni, munusurike jehanamu kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu ataeleza kuna watu watakuwa kwa upande wa kushoto, sijui nyinyi mtakuwa upande gani. Mimi najitetea niwe upande wa kulia. Wale watakuwa upande wa kushoto wataambiwa, nyinyi nilikuwa sina maji, hamkunipatia ya kunywa. Nilikuwa mgonjwa, hamkunishughulikia. Nilikuwa na njaa, hamkunishughulikia. Hata utaambiwa nilikosa kazi, lakini huku nishughulikia. Ndio sababu manifesto hii ya Kenya Kwanza ni kuepuka ile siku ya kiyama. Kwa sababu kwa hii manifesto tunapanga vile tutazalisha. Unajua kuna wengine wamechukua pesa ya Hustler Fund na alafu wamekula kona. Najua mahali nitawapata. Wale wajanja, I know where to find them. Sijui kama tunaelewana. Sasa wamekwama. Sasa ikabidi walipe ile kwanza ndio wapate hii. Sasa unajua hata hiyo ingine nitawapata mbele. Najua mahali ya kuwapata. So hakuna shida. Shirikiana namna hiyo. Nakimbia. Acha na yeye. Sasa tabuni tabuni. Acha tu aketi hapa. Pelekeni yeye aketi hapa. Tabuni nyo. Mimi na bondi makubwa ya bondino yawa. Keti hapo. So tutashirikiana sisi wote kuhakikisha kwamba fund yetu hiyo tukiungana na bunge, na nimeshukuru wabunge wengi hapa wameongea na wamesema ya kwamba Rafael Obego, karibu. All heads bowed please. King of kings and Lord of lords, he who dwells in the heavenlies above, hallowed be thy name today and forevermore. It has behooved you to spare our lives, thus bringing us this far. We are gathered here for this conglomeration. We want to commit His Excellency the President into your hands. As you bless him, I pray that you are going to bless this county, the county of endless potential. So, Father, as we begin, we invoke your presence in our midst. I pray for a moment of a jocund, a moment of a brouhaha, a moment that is going to result into a quantum leap. May you keep at bay every... Mi nauliza nyinyi, si nyinyi mnalipa ushuru? Si ukienda kununua kimbo unalipa ushuru? Si ukienda kununua mkate unalipa ushuru? Mnataka wale wadosi wakose kulipa ushuru? Watu wawache nani? Tunaelewana? Ndio mimi nimesema Kenya sio animal farm. Kenya ni inchi, sisi wote tuko sawa mbele ya katiba na sheria. Si ni kweli? Na mimi nafurahi kwamba sasa Wakenya wote wamekubaliana hakuna mambo ya waiver ya tax. Kila mtu awe mrefu mfupi, awe tajiri maskini, awe anajulikana hajulikani, awe mweupe mwembamba, kila mtu atalipa ushuru kwa Kenya yetu. Ama mnasemaje?
Si kila mtu alipe. I saw that company was called what, ile 50 by 100 hapa nje. Eh? Eh? Ile kampuni ya plot hapo nje inaitwa nini? Yani you guys mumelete mambo ya 50 by 100 baka Rwanda. I was really surprised. So the good news on this 50 by 100 story, the good news is that I will be launching maybe in the next 2 weeks or so a new Boma Yangu initiative where, from wherever you are now, mimi ni rais wa Kenya. Wale walionipigia kura, wale hawakunipigia kura, hawana rais mwingine, rais ni mimi. Ninyi pia mlio hapa kama viongozi, ukisha chaguliwa, wewe ni governor, wewe ni senator, women rep, mbunge, MCA. Ukisha chaguliwa, wewe ndio kiongozi ya wale waliokuchagua na pia wale hawakukuchagua. Wao ni raia wako. You have a responsibility to each and every one of them. Muelewe ya kwamba hakuna Mkenya mgeni hapa Kenya. Wakenya wote ni wananchi wa hapa. Tumebadilisha sheria sasa. Zamani mtu akiuawa na ndovu alikuwa analipwa shilingi 1200. Tumesema kama serikali sasa, mwananchi akiuawa na ndovu tunamlipa shilingi milioni 5. Na ama mnyama yeyote. Na pale mbele hapo katikati, mwananchi akiumizwa na ndovu tumeweka graduation. Ingine watalipwa milioni 3, ingine milioni 2, kama amekumiza zaidi tunapigisha milioni 4. Bora hujasafiri kwenda ile safari ya mbele ya kwenda mbali. Bora bado huko area tunakushughulikia. Sina maana hiyo. General Ogola is among the people who went to Bomas to try on overturn my victory. Do you know that? But because when I looked at his CV, he was the best person to be general. I called him and I sat him down. I told him, my friend, you went to Bomas to try and overturn my victory. But because you are the best person to be general, I'm going to give you the job. That is how it works with me. That's why I told you, if a person has the qualification, if he is the best for the job, I will give him the job. Ama ni yule mwingine tunasikia alipigwa na bibi juzi. Sasa hawajui sasa ni gani kwa hii group. Na sasa mimi nakuuliza wewe, hata mimi nashangaa hii dunia iko na maneno. Unajua hii manyumba iko maneno mingi. Lakini sasa hata kama umepigwa na bibi yako, wewe unaenda kwa police station kwenda kuripoti. Si unanyamaza, unasema bora watu wengi hawajaniona, wacha ninyamaze. Mama Eileen and your children, I want you to know that your husband, the father of your children, was a great Kenyan. Wale ambao hamjawahi kufika State House, nitawapatia mwaliko. Wananiuliza, kwani nani alikuambia tunahitaji manyumba? Nataka niwapeleke hapo kwa Mathayo 25. Neno la Mungu linasema, si ndio? Hatukukuwa na makao na haukutusaidia. Mimi sitake kusimama mbele ya Mungu niulizwe. Na nyinyi pia mulio na nafasi,
tuko na ndugu zetu wengi wanaishi katika vitongoji duni, mahali kunaitwa slums. Na ni jukumu letu, wewe uliye na ajira, wewe uliye na biashara, wewe uliye na uwezo, tuweze kuchangia katika ile levy ambayo itatusaidia Wakenya ambao hawana makao wapate makao. Those who have fake certificates working for government at any level, please surrender and walk away, because it will not be business as usual as we go into the... Na hawa watu nitawakalia ngumu. Ah, bana, bana. Ah, bana. Ah, bana, bana, bana. Ama nama gani? Sindio? Kwani mtu ambaye anataka kuharibu biashara ya mwingine anapembelezwa? Ah, bana, bana. Nitawakalia ngumu sana hiyo watu wa kwendi. Sio kama tumeelewana jameni. Neguo. Neguo. Nedura iguithania. Tunakubaliana.